Aha, kumetokea na mambo moto moto sana ambayo leo jana hivi ilishtua sana. Nikiweza kutambatamba pale kwenye media ili kuwatafutia kitu ambayo nawaletea. Si unajua kama kawaida hiyo ndo kazi yangu. I go by D2D Don Dollar. The dance all gone. Na leo siongelei kuhusu musician. Leo naongelea kuhusu footballers. Kwa wale walikuwa namjua Taribo West. Taribo West ha, alikuwa ni mlinzi wa Super Eagles, samu kipenda Nigeria. Alicheza mpira akajipatia jina kubwa sana. Na wengi wamekuwa kijuliza Taribo West alienda wapi. Labda footballers wakiwa wamemaliza career yao kama footballers, wanakuwa labda makocho, wanakuwa labda ni referee, anakuwa labda anafanya pale kwenye FIFA, labda anaenda kufanya kujihusisha na mambo ya ball. Tukiangalia watu kama Nwankwo Kanu, watu kama Adebayo, wamekuwa kijihusisha sana na mpira baada ya hata kustaafu. So watu walijiuliza kwamba Taribo West alikuwa ameenda wapi? Taribo West alikuwa wapi? Taribo West yuko wapi ama alifariki? Leo nimekuja kuwadokezea, nimemtafuta Taribo West na nikampata. Hey, hamtaamini. Hamtaamini kinachotendeka wenzangu kwamba Taribo West sasa hivi Taribo West baada ya kucheza, kwanza wacha nikupatie rekodi ya Taribo West. Taribo West aliwahi chezea club ya Milan, aliwahi chezea club ya Cadiz, aliwahi chezea Nigeria for very long time, aliwahi cheza kwenye Olympics, aliwahi kuwa mchezaji mkubwa sana. Aliwahi fanya vitu vingi ambavyo kwa wale wapenzi wa soka wanajua kitu ambayo namaanisha. So Taribo West leo imeondoka kuomba, nikimtafuta tafuta kujaribu kumwangalia aliyupo wapi Taribo West, nikapata Taribo West, kumbe aliokoka. Hautoamini, Taribo West aliokoka na kukua pasta. Na sasa hivi Taribo West anamiliki kanisa kule Nigeria. Oh my god, ukiangalia images za Taribo West, vile alikuwa, vile watu walikuwa namzoea kushuka nywele, sasa hivi ni different sana. Taribo West ni mtu ambao ukimwangalia unaweza dhani kwamba aliwahi kuzaliwa na kukalishwa na kuwekwa na wale, yani akuwahi cheza bola ama kuifanya nini, ni pasta kabisa. Na kitu kilichonishangaza sana, kanisa ya Taribo West inafanya miujiza mingi. So sijui ilikuwa ni calling ama ilikuwa tu ni ile kujaribu kujiweka, ama sijui ni kama ni hizi mchezo ambazo watu wanafanya, kwa sababu ana Dennis Olie juzi nimemsikia akisema anataka kuwa pasta. Majabu ya Musa. So Mwana Don Squad TV, hiyo ndio tumekuweza kukuangazia sasa. Kama uja subscribe, subscribe, and for now, bye bye.